yake iko simu? Eh, hey, ilikuwa iko. Nilikuwa nayo, yes. Alafu naongoja nikuitie pesa ya nyoyo. Tunajua hiyo pesa ilikuwa na majukumu, niko na majukumu ya kulipa rent. Hey, majukumu kwani mimi si majukumu? Nilipa house girl kwa hiyo 3K. Sasa hiyo nywele na hii nywele tumetengeneza last week. Nywele yangu imeharibika, so mimi nataka pesa. Sasa ni nilishatuma iko nilishapeana. Hadi siko kwa simu yako, simu ile nimelipa, nimetumia landlord. Alafu nitumie basi balance yenye imebaki. Ah, yenye imebaki si nimetumia, nimelipa msichana wa kazi. Unalipa aje na mimi uje nipatie kushuka. Alafu ile sukari nilikuja naye asubuhi ilikuwa ni. Sawa, una pesa. Sasa hivi sina kitu. Sasa wewe uje penye utanitolea basi. Kama utafuliza arafu na tufulize na hiyo ati ilikuwa imeshafuliza wewe mwanaume ina gani lakini ndio unafaa kujua si babe sana nita babe na umekataa kunipa pesa ya nywele sasa si unajua nimeshatumia hiyo pesa na ni majukumu yetu kwa nyumba majukumu vitu gani sije nikwambia hata ati ninyo una ulishanipata niko na wewe na una hata unkinyoa mimi sina shida uko na guts ya kuniambia mimi ninyoe sasa ukinipenda ninyoe sasa nilishaka unasema nataka upende na wewe ukipata wale nyamara sio hapana napenda kwenye utakaa mabati yani kwa kitu either utafute pesa ama tuachane yani nywele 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 ifanye tuachane mbili exactly hey auntie ogopa Mungu wewe ni mwanaume una tofauti ya usiana na malezi. Okay. Ile smoke hiyo. Sini angalie wapi na wewe unaniona. Unafunza mtoto tabia mbaya. Nikiangalia kando utasema nimekudharau. Nikiangalia unafunza hii amekuja hapa amejua je vitu gani. Sasa hii mtoto imeingilia wapi? Tulikuwa tunaongelea story ya pesa kwa simu. Wewe mtoto sasa mbona unajibishana na aunti yako? Mbona una heshima kwa aunti? Wewe ukwenda kusaidia kuna mdomo. Wewe babako hapana. Wewe brother yako hapana. Wewe mtu wangu hapana. Eh? Continue. Mimi nafanya mashaka iko ngumu. Nitakutandika wewe mtoto, nitakutia adabu wewe. Wewe niangalie tu hapa nikao juu kitu umeongea. Wacha kuniangalia hivyo. Ukweli na umanti. Nitakuchapa. Na wewe anko. Mapenzi ndio usumu. Wewe unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Anko. Unadhani utumwa kwenda ng'ambo? Ndela kana huyu anti utajua utumwa ni nini. Siku hizi ni rahisi kutumia pesa kwa mfuko kuliko kutumia akili. Wewe sikuiti babe tena. Nime spend pesa nyingi sana nikitumia kukupatia. Alafu wewe kazi yako ni kuniitisha itisha tu pesa. Nimekuwa nikitamani sana nipate chance ya kukuambia hili na sijawahi kukuambia. Hii hutumwa imefika mwisho. Sawa sawa? Understand. Umeelewa? Nisirudie tena imefika mwisho. Imefika mwisho. Sawa babe, nimekuunderstand. Yes. Hata nilikuwa nimebaki na thought acha nikupatie ongeze. No problem. God will see us. There is God. Babe, nashukuru sana kwa sababu sasa umeanza kufikiria kama mtu wa nyumba. Yes. Mtoto ameongea sense. Yes. Enye sijai fikiria. Mm. Hiyo, huyo si mtoto, ni mtoto na nusu. Kindly, let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele. Itakuwa fresh sana. This is my kwako. Let's support this young talent. Shukran. Yani nimechukua pesa school fees ya junior na bet na inachomeka huyu ni shetani walai. Huyu ni shetani na shindwe. Ni shetani. Yani shetani amekaa mahali ametulia. Anaasha moto pole pole. Na wewe ndio jinga.
baba yako unaenda huko nje una bet unakuliwa. Na tena unakuja huku unaekelea shetani. Shetani atakuchoma. Atakuchoma. Eduseme, Mungu wangu kwa nimekuliwa. Mungu atakuhurumia. Lakini shetani. Atakufanya ile kitu. Confused generation. Atakufanya ile kitu. Sasa umechokoza shetani, utakuwa imeshawaka. Kama umependa hii video, ni support kwa Mpesa na Mungu awabariki sana. Junior. Junior. Acha, acha, acha. Woni niko busy. Junior. Junior. Niko busy. Nakwambia unisumbua tena. Nataka kukuonga. Junior. Kupiga mshipi yangu. Ni kwanza usinichape please. Wacha tuone nani atakuwa president. Please, please, please. Daddy, nisamehe. Nisamehe. Ndakusamehe under one condition. Uniambie kwanza wewe unangojea nani akuwe president. Daddy, kwambia wenye utaki na juu utanichapa. Ni kweli. Haya, tukujie basi. Mwenye nataka akishindwa, ujue bado nimekuwekea vita wewe. Babaku na machungu. Ni kama ni mimi nilimwambia asisimame president. Hey! Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.